Baba mpendwa wa mbinguni, ninakuja mbele zako nikiwa na moyo uliojaa shukrani kwa zawadi ya siku ya leo. Upendo wako na rehema zako hazina mwisho, na ninasimama nikishangazwa na uaminifu wako. Ninapoanza siku hii, ninakumbuka maneno ya mtunga Zaburi, hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, nitafurahi na kushangilia ndani yake. Baba, ninakubali ukweli huu, haijalishi ni nini kitakachokuja mbele yangu leo. Nachagua kufurahi ndani yako, kwa sababu mkono wako uko juu yangu. Ninaamini kwamba umetangulia mbele yangu na umetengeneza njia. Neema yako, amani yako na ulinzi wako uko pamoja nami kila wakati. Kujua tu kwamba siko peke yangu, kwamba unatembea pamoja nami, unajaza moyo wangu kwa amani. Ninaweka kila kitu, mipango yangu, mawazo yangu na siku yangu, mikononi mwako yenye upendo, nikiwa na uhakika kwamba unaongoza kila hatua ninayochukua. Bwana, ahadi zako ni chanzo cha nguvu na faraja kwangu. Umesema katika neno lako kwamba hakika wema na rehema zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ahadi hii inanikumbusha kwamba haijalishi ninaenda wapi, wema wako unanifuata na rehema yako iko karibu nami daima. Ninashikilia ukweli huu na ninatangaza juu ya maisha yangu. Ninaweka damu ya Yesu juu ya roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu leo. Najua kwamba damu ya Yesu ina nguvu na inafunika kila sehemu ya maisha yangu. Ninaweka hofu zangu zote, wasiwasi wangu na mahangaiko yangu mikononi mwako, nikijua kwamba wewe ni mkuu kuliko kitu chochote ninachoweza kukutana nacho. Hakuna jambo lililo gumu kwako. Kila ninachojali, kila hali inayonisumbua, ninakabidhi yote kwako. Wewe ni kimbilio langu na nguvu zangu, msaada unaopatikana wakati wa shida. Baba, siku hii mpya inapoanza, ninatambua kwamba sijui italeta nini. Inaweza kuwa na changamoto, mshangao, au hata nyakati za kutokuwa na uhakika, lakini nina uhakika wa jambo moja, uko pamoja nami. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye haniachi wala hanitupi. Ninaamini kwamba utaongoza hatua zangu na kuniongoza katika njia ya amani na nguvu. Moyo wangu umeamua kutii amri zako, na ninaomba unisaidie nibaki imara, mtulivu na mwenye umakini. Nisaidie nisipelekwe na hisia au usumbufu wa mambo ya dunia. Tuliza hisia zangu Baba, ili nikabiliane na siku hii kwa uwazi wa akili na kusudi. Ninakualika ukae karibu nami siku nzima, uniangalie na uwatume malaika zako wanilinde katika njia zangu zote. Ukiwa upande wangu, sina cha kuogopa. Yesu, wewe ni mkombozi wangu, mwokozi wangu na mchungaji wangu mwema. Wewe ndiye unayeniongoza kando ya maji ya utulivu na kunilaza katika malisho ya kijani. Uwepo wako unaleta amani na mwongozo wako unanileta katika pumziko. Ninaomba uimarisha imani yangu leo, Bwana. Nisaidie kukuamini kabisa hata wakati mambo yanaonekana kutokuwa na uhakika. Wewe ni mchungaji wangu na najua utaniongoza mahali ninapopaswa kuwa. Nisaidie kusimama imara katika imani yangu nikijua kwamba wewe ndiye unayetawala. Nipe uwazi wa akili, Bwana, ili nifanye maamuzi ya hekima leo. Ondoa kuchanganyikiwa na mashaka yoyote, kwa maana neno lako linasema kwamba wewe si Mungu wa machafuko. Mawazo yangu yawe sawa na mapenzi yako, na niruhusu nipate amani inayokuja kwa kukuamini. Baba, ninaomba unipiganie leo. Kunaweza kuwa na dhoruba zitakazokuja, changamoto zitakazoonekana kuwa kubwa, au hali zitakazojaribu kuleta hofu moyoni mwangu, lakini najua kwamba wewe ni mkuu kuliko yote. Unilinde dhidi ya kitu chochote kinachoweza kutikisa ujasiri wangu au kuchanganya mawazo yangu. Hofu haitoki kwako, Bwana, na ninaikataa. Umenipa roho ya nguvu, upendo na akili timamu, na ninatangaza ukweli huo juu ya maisha yangu. Nisaidie nibaki nikikuelekea wewe, niweke mawazo yangu katika neno lako, na nisimame imara katika imani. Neno lako liwe mwongozo wangu leo ninapotafakari juu ya ahadi zako.
Jaza moyo wangu kwa ujasiri nikijua kwamba unafanya mambo yote kwa faida yangu. Bwana, nisaidie kuachilia mizigo ya jana. Huenda nilipitia maumivu, kukatishwa tamaa au hata kushindwa, lakini nachagua kuacha yote nyuma. Nisaidie kujisamehe na kuwasamehe wengine, kuachilia uchungu wowote na kuanza upya. Neno lako linaniambia kwamba rehema zako ni mpya kila asubuhi, na ninaamini kwamba leo ni mwanzo mpya. Nisaidie nione fursa mpya unazoweka mbele yangu. Ponya majeraha ya jana na unipe nguvu ya kusonga mbele nikiwa na tumaini na imani katika mpango wako. Najua kwamba una mambo mazuri zaidi mbele yangu, na nachagua kuamini katika wakati wako mkamilifu. Yesu, wewe ndiye jiwe kuu la msingi la maisha yangu. Bila wewe ningepotea, lakini pamoja nawe niko salama. Ninaliinua jina lako Bwana, kwa maana unastahili sifa zote. Ninaomba uniongoze leo na unionyeshe njia ninayopaswa kwenda. Uniongoze katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Neno lako linasema kwamba upendo wa Bwana hauna mwisho, rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Ninaamini kwamba unaniongoza hata wakati sioni. Panga hatua zangu leo na kila ninachofanya kilete utukufu kwa jina lako. Baba, ninaomba ulinzi wako juu ya maisha yangu leo. Damu ya Yesu inifunike na kunilinda dhidi ya mabaya yote. Sitaogopa changamoto zitakazokuja, kwa sababu najua kwamba kila kitu kiko mikononi mwako. Wewe ni mlinzi wangu, na ninaamini kwamba utanilinda mimi na wapendwa wangu. Ninakualika Bwana, utembee pamoja nami siku nzima. Niongoze Roho Mtakatifu, na useme na moyo wangu. Macho yangu yaangalie mbinguni, mahali ambapo tumaini langu la kweli liko. Ninakuamini Bwana, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Neno lako linasema kwamba utanipa amani kamilifu nikikaa nikikufikiria wewe, na ninaomba unisaidie nikutazame wewe leo. Fanya upya mawazo yangu Baba ninapotafakari neno lako. Leta amani moyoni mwangu na nyamazisha kila sauti ya hofu au mashaka. Hakuna silaha itakayoundwa dhidi yangu itakayofanikiwa, kwa maana nimelindwa na damu ya Yesu. Ninaachilia kila kitu ambacho hakilingani na mapenzi yako kwa maisha yangu, tabia za zamani, mawazo ya dhambi au mahusiano yanayozuia ukuaji wangu. Nachagua kubaki chini ya damu ya Yesu, nikiamini katika ulinzi na riziki yako. Najua kwamba wewe ni Mungu anayejali watu wake, na ninaweka kila hali nitakayokutana nayo leo mikononi mwako. Bwana, ninakabidhi kila kitu kwako, mahusiano yangu, mawazo yangu na mahangaiko yangu. Chukua mashaka yangu na hofu zangu na uziweke amani yako. Nijaze Roho Mtakatifu na unipe macho ya kiroho kuona na masikio ya kiroho kusikia. Sitaki kudanganywa na mipango ya adui, nataka kutembea katika ukweli wako. Ninaweka maisha yangu mbele zako Baba, na ninakupa tamaa zangu, malengo yangu na ndoto zangu. Kila kitu kilicho muhimu kwangu ninakikabidhi kwako, nikiamini kwamba mpango wako ni bora kuliko chochote ninachoweza kufikiria. Ninapojiweka wazi na kuachilia kila kitu, ninaomba unijaze kwa ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Uwepo wako uwe na nguvu katika maisha yangu leo. Nijaze upendo, furaha, amani, uvumilivu na matunda yote ya Roho wako. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, uniongoze katika kila uamuzi ninaofanya. Nisaidie kutembea kwa njia inayoonyesha upendo na wema wako. Ninaamini kwamba hakuna kitu kinachoweza kunitenganisha na upendo wako leo, na ninashikilia ukweli huo kwa moyo wangu wote. Nifundishe Bwana kuchagua njia yako katika kila hali. Nisaidie kutembea kwa imani, si kwa hisia au mawazo yangu. Kama mtunga Zaburi alivyoomba, unisikie Bwana, kwa maana mimi ni dhaifu na mhitaji. Uniokoe kwa sababu mimi ni mtumishi wako na ninakuamini. Ninakuamini Bwana kwa moyo wangu wote.
Hakuna aliye kama wewe, na ninakusifu kwa yote uliyofanya katika maisha yangu. Wewe ni mkuu na wa ajabu, na siku moja viumbe vyote vitapiga magoti mbele yako. Unilinde Bwana dhidi ya mawazo yangu yasiyo na hekima, maneno yangu yasiyo na uangalifu, na matendo yangu yasiyofaa. Nizuie nisikengeushwe au kuvunjika moyo kwa sababu ya uongo wa adui. Ninaomba Roho Mtakatifu anijaze leo na niongoze katika kila ninachofanya. Asante Baba kwa kusikia maombi yangu na kwa kuyajibu. Ninatangaza kwamba nina ushindi leo katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Amina. Na kama maombi haya yamegusa moyo wako, tafadhali andika amina. Ninaomba kwamba kila baraka katika maombi haya iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Na tafadhali tujulishe katika sehemu ya maoni kama ungependa tukuombee binafsi. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe daima.